Ni nini ugali leo? Hii nimetoka posta saa hii. Niliambia mzazi anitumie fia kaniwekea hii kwa posta. Sasa nimetoa bahasha. Sasa nimepata nimekuja saa hii ama mlikuja kitambo? Nyinyi? Wewe. Sasa kwanza acha nisalimie mamangu mzazi. Anaitwa mama Nyanje. Baba yangu anaitwa Lubuliera, ndugu yangu Shikomboti. Mtoto wa Shikunyi ambaye alikuwa amekufa pale Chusi Matanga. Nashukuru sana mlifanya mchango. Sasa ningependa niambie serikali hivi tafadhali. Serikali. Tafadhali serikali. Fumbi ya Januari imekuwa ni mingi sana. Hii nimetumiwa kwa posta. Najua shago bado jaisha. Sasa Nairobi fumbi na jua inatuchoma sana. Sana. Ningependa serikali ya Jubilee kupitia directing and manager ama ni manager wa serikali. Uko right. Uko right. Waombe wanaendanga kanisa kila Sunday. Muombe tafadhali mfanye miujiza mapasta nganga ambao wako hapa Kenya. Hii fumbi imetuchosha. Mfanye miujiza hii fumbi ikuwe unga. Sini Januari. Umechoka. Alafu siweji pia inatunukia sana. Sana. Siweji ambayo inanuka hapa ni mingi. Mfanye vizuri, mfanye miujiza pia hiyo siweji ambayo inapita kwa mitaro. Ikuwe supu ya mrenda ama omena. Ambaye nimeletewa saa hii Mungai. Na pia niko na wimbo ya Januari. Kwa sababu kuku zimepanda pei tunasumbukana sana. We at the party that I don't want to be at. And I don't ever eat soko kaland ingo ho. Ye wondering if I could sneak at the park. Nobody even will share with me. Can you take my ingo ho? Finish my ukalise, shall we ten so ye? No. You know la fatita if I tell you. Yeah. Make it better like that. Don't think na feel poor 2021. Kila kuku ikona pei yake. Oh yeah. Wana filipila kuku misimulu ya na nataka ukali anyway. Cause I don't care. Wana mwizi mwukala ni ingoho. Lakini ni omena. Ote patingi disappear. Wena nifanya minifili kama pinatamu. Uneza kula ta kilo sita. Wena mwizi mwa ingoho. Koko, neza kula life. Koko liyo, koko, neza kula life. Ah, wea, usikule life, niko hapa bwana. Iyo miata, hata mini wapungoma bwana. Neza share. Neza share kweli Januari. Lakini da watumia, kila mtu. Kama nimetumia kwa poster, da watumia kwa WhatsApp. Machioni, sini sawa. Kasa ningependa pia nisalamia wanafunzi wa Chuka University. Chuka University? Nachua mna nina uo. Gumi ni ngapi? Mota. Gumi lita. Ama ni sita. Sadat ni sita. Ya satam. Mtoto, satamu atire na. Satamu yake sinakuanga sita. Kwa sababu akilewa naonanga vitu zikiwa mara mbili mbili. Sasa kama ni moja. Sita. Ina triple. Alafu tena na triple. Then inakuwa six. Hapo na umepata. Si nimepata? Alafu pia ningependa sasa unajua ugali by the way inaisha ladha. Naweza funika. Juu iki, unajua sisi walio tunaamini ugali ukionyesha watu wengine wanakula na macho. Sasa inaweza isha. Sasa ningependa pia niseme hivi tafadhali. Acha niseme kitu moja because we are living in a country where the economy is stagnant.